You have sinned here. Mumeona hapa. I announced. Nilitangaza. I don't know how many weeks before. Sijui ni wiki ngapi kabla ya hii. And I said. Na nikasema. That when I come here. Ya kwamba nitakapokuja hapa. Jehovah. Jehovah. The God of Israel. Mungu wa Israeli. Was going to open heaven. Listen to me. When the Lord
And it showed me a lot of white water here. Na akanionyesha maji mengi meupe hapa. Meupe. Meupe. Right now. Sasa hivi. I am giving a prophecy. Ninapeana unabii. To the east coast of the United States of America. Kwa pwani ya mashariki ya umoja wa Marekani. To the eastern seaboard. The eastern seaboard, ile sehemu ya pwani ya mashariki, even the ships, hata meli, I could see their poles, ningeweza kuona ile miti yao, that the whole